Sasa tena mapambano inaanza tena, wa M23 tena walianza kurusha bomu, kurushia wenzao Katogota kule. Ndio sasa walishaanza jibiana, hatujafahamu sasa bitakuwa yeye, tunasubiri tu yenye itakuwa njo yenye tutaendea koshi. Unayoyasikia si maigizo bali ni hali ambayo inaendelea kwa sasa uko Kaziba, mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, jimboni Kivu Kusini. Ujambo mpendwa msikilizaji na mtazamaji wetu popote uliko, natumai kwamba utakuwa salama usalimini kwa muda na saa kama hizi. Kama kawaida tunakuja kuletea habari za ukweli na za uhakika kuhusu yale yanaendelea kuripotiwa uko kwenye uwanja wa vita, maeneo ya Katogota, Kamanyola pamoja na Kaziba, bila kusahau tutakujuza pia habari kutoka uko Kabare ambako hali inaendelea kuwa tete. Tutakwambia habari za ukweli kuhusu wanani ndio wanaodhibiti mji wa Kamanyola, lakini pia kwa sasa kuko namna gani, kwa sababu hiyo jana umeweza kupata taarifa nyingi kuhusu wazalendo kusonga mbele, na mpaka sasa kuna kwa utata wa kuhusu ni nani ambaye anadhibiti Kamanyola. Kwa hivyo nakusihi mpendwa msikilizaji kuweza kusubscribe channel hii, kucomment na kusambaza habari zetu kwa walio wengi zaidi, ili naendelee kuzipata kama kawaida. Hii ni Amani TV Media, tuko hapa tukikuletea za moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa mapambano. Kuwa nami mwanzo mpaka tamati. Naam, bila shaka na tumai uko salama usalimini na upo tayari kuweza kusikiliza matangazo yetu popote ambako endelea kutusikiliza vema. Na sasa tufungue kurasa wetu wa habari na habari kutoka uko kwenye uwanja wa mapambano katika mji wa Kaziba, ambako leo hii mapigano makali yanaendelea kwa ukali zaidi katika maeneo ya Kaziba, ambako taarifa zinathibitisha kuwa ndege za kivita za jeshi la taifa FARDC zimefanya mashambulizi dhidi ya ngome mbili zinazodaiwa kuwa za wahasi wa AFC M23. Katika operation hiyo silaha kadhaa zimeharibiwa, ingawa bado hali ya uwanja wa vita inabaki kuwa tete na vigumu kubaini ni upande gani ambao unaendelea kusonga mbele. Hiyo ni kufuatana na hali iliyoko kwa sasa. Mashuhuda wanaripoti kuwa kikosi cha jeshi la taifa FARDC kilichokuwa kimetanda kwenye vilele vya mlima unaozunguka Kaziba kilishambuliwa ghafla. Baada ya mashambulizi hayo, majeshi hao wameripotiwa kujiondoa na kuelekea upande wa Kamano, hatua iliyowezesha kuwapa nafasi wahasi wa wapiganaji wa AFC M23 kuendelea kusonga mbele katika maeneo hayo. Wakaaji wanasema milio ya risasi bado endelea kusikika kwa wingi, hasa katika maeneo ya Butuzi, wakati taarifa zingine zinaonyesha kuwa mapigano makali pia yanaendelea katika kijiji cha Nabumbu. Hali hii inaongeza wasiwasi kwa wakaaji ambao wengi wao wameanza kuyakimbia makazi yao na kutafuta sehemu salama zaidi. Wakati huo huo, vikosi vya msaada kutoka Burundi vimeripotiwa kuwasili kwa wingi katika eneo la Lubarika. Vikosi hivyo vya majeshi kutoka Burundi vimesemekana kuelekezwa moja kwa moja maeneo ya Nabumbu ili kuimarisha nafasi ya majeshi wenzao walioko kwenye mstari wa mapambano. Hadi sasa hakuna taarifa rasmi kutoka kwa makamanda wa pande zinazohusika kuhusu idadi ya majeruhi au kiwango halisi cha uharibifu uliotekelezwa. Baada ya kikosi hicho cha majeshi kutoka Burundi kuelekeza kwenda kuweka msaada kwenye uwanja wa mapambano, hali imeonekana kuendelea kuwa ngumu na nzito upande wa wahasi, kwa sababu vikosi vya Warundi vimeingia kwa wingi kwenda kutoa msaada na kuhakikisha kwamba wanarejesha maeneo ambako jeshi la taifa FARDC lilipokuwa limejiondoa katika majira ya asubuhi baada ya uvamizi wa ghafla ambao ulitekelezwa na wahasi wa AFC M23. Hizi ni za moja kwa moja kutoka huko maeneo ya mapambano katika mji wa Kaziba. Na sasa ujelekeze uko Kamanyola, mpendwa msikilizaji, tupate kukufahamisha ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa ndani ya mji wa Kamanyola. Asubuhi ya leo tarehe 4 Disemba mwaka wa 2025, milio ya risasi imeanza kusikika kwa wingi tena katika mji wa Kamanyola,
ikihusisha mabomu kutoka pande moja wapo ya wahasi na ingine kutoka pande ya jeshi la taifa, Warundi pamoja na wazalendo. Duru kutoka mahali hayo imesemea kwamba bado vikosi vya wahasi vya AFC M23 vinaonekana kuwa katika maeneo ya mji wa Kamanyola, ikiwa upande mwingine unadhibitiwa na wazalendo pamoja na jeshi la taifa FARDC wakiwa nyuma ya jeshi la Burundi. Taarifa hizi zinathibitishwa moja kwa moja na moja kati ya wakahaji kutoka maeneo ya Kamanyola, ambao wanathibitisha kwamba hiyo jana tarehe 3 mapambano yalikuwa makali na wahasi walianza kurejea nyuma, lakini baadaye waliongeza nguvu zao na kuweza kuimarisha tena ngome ambazo walikuwa wameshaanza kuziachia. Hivyo mpendwa msikilizaji, kwa uhakika na habari za ukweli kutoka ndani ya mji wa Kamanyola ni kwamba bado eneo kubwa la Kamanyola linadhibitiwa na majeshi ya wahasi wa AFC M23, huku upande mwingine ukiwa unadhibitiwa na vikosi vya majeshi kutoka Burundi, FARDC pamoja na wazalendo ambao wanaendeleza jitihada za kutaka kuweza kuchukua udhibiti wa mji wa Kamanyola kwa ujumla. Unajua, Kamanyola ni moja kati ya mji ambao umekaliwa na wahasi kwa muda mrefu sana, na taarifa zinaendelea kuripoti ya kwamba jana tarehe 3 majira ya jioni wahasi wametekeleza msako kwa wingi na kuweza kuwashika vijana wengi, na walikuwa wakiwashurutisha kuomba simu zao. Yeyote aliyebainika ya kwamba aliweza kuzungumza kwenye simu kutoa taarifa, basi aliweza kufungwa. Hii ni moja kwa moja habari kutoka kwenye chanzo kimoja ambacho kinathibitisha taarifa hizi kutoka Kamanyola. Huyu hapa ni moja kati ya mshuhuda ambaye hakutaka jina lake litajwe kwa sharti ya usalama wake, akitueleza hali halisi ya kile ambacho kinaendelea Kamanyola. Wale wana mtangazaji, habari ya sai wazima. Tunashukuru Mungu tumeamka salama, ila mambo ndio tena inaanza Kamanyola kabisa, tena inawaka moto sai. Inawaka moto. Ndio tukuwasikiliza watu mgrupe, mtu anawaambia kweli boba na ikamata bongo. Hivi hatuyaingia Kamanyola. Unaona mwenye iko Katogota tuseme iko deja pale kupoe, sababu ile monima ya kwa Mbutu iko tujise na Ruvimvi, kwa ile mutoni ya Ruvimvi. Manaki iko fasa fasa napo. Wakati Shinjo tuko Katogota, rebele haezi bakia pale kumonima. Rebele anapashwa kamatia hela kule kuparuase ya Mlengezi na masantre kule. Ndio gisi hali iko vile. Na jana balikuwa kata Makenze, lakini wangiliendelesha sagisi. Nilikwambia rebeli alikuwa alishaanza kimbia sababu batu baliviona na bilishuhudiwa gisi rebeli anaanza aenda fuchika magari kule nyuma na naacha njia ya frontiere. Lakini basi ikakuwa kama ni uzembe kwa ndugu yetu, kama wakafani ni bakaacha vya vile, basi ile ikapermettre rebeli tena kuokipewe mwingine preske sababu kule msantre yote kule kumparwase tena alikuwa alishatosha ile arme yabo, tena balisha installe njo kwe banaanza piga tena sai. Njo kwe banaanza pigia. Lakini sasa tuko asikia mu group ya seo Kamanyola wako hapana. Kama ule alifika pale kupo sababu njo banaokipe Katogota, na mwenye iko Katogota njo mwenye ile po pale. Sababu kule kupo kuko mbali na mwingine sana. Mbali sana haiko karibu. Lakini ni kuomba tu Mungu apatie hao vijana nguvu vile wako na Katogota na Kamanyola nayo bientôt wanaweza kuwa nayo, sababu Katogota ndio ilikuwa baadhi ya wale batipe. Ndio kwenye walikuwa balitia manake furo yabo ya nguvu kufunga ile vilima yote, lakini kugise walibashusha juzi. Basi Mungu akisaidia na Kamanyola banaweza toka baba. Lakini hapa watu mu group acha lalamike afeni ni wala nini, wakusikia alishasikia. Meshauri tu mimi natoa hapa mwenye anajiita mzalendo sagisi ndugu Juma, kisha upane image na kuonesha kama watu wanawakaribisha Kamanyola. Ile ni image wakati wazalendo walingiaka Lubarika, ndio wakati waliwakaribishaka vile. Lakini asidanganya mu watu aseni waliwakaribisha Kamanyola. Watu walikuwa nachunga ma 17h, sababu walibaambia vers 17h tutakuwa tuko mule, na mukisikia manake masasi za chini msitoke nje, sababu kule akulie masasi za chini hapana. Ni moto siri moto sana, moto siri moto. Njogisi hali iko vile ndugu, njogisi hali iko baba. Sasa tena mapambano inaanza tena, wa M23 tena walianza kurusha bomu, kurushia wenzao Katogota kule.
njo sasa walishaanza jibiana. Hatujafahamu sasa bitakuwa sie, tunasubiri tu yenye itakuwa njo yenye tutaendea akoshi. Njo hivyo. Jana magharibi walibana watu wa M23, walibana watu sana juu ya magrupe. Kila mwenye alipana position. Sasa tulikuwa naongea kama ewan bana kimbilia fast fulani wala bana installe fast fulani, maana yake balifahamu sako ukipita leta telefoni wakikutanisha tu uliongea mu grupe bana hapa msite yabo ilikuwa kwa Liponga. Pale kwa Liponga, pembeni ya kwa Liponga njo kwa site yabo balikuwa balitia biro yabo ya site. Na prison yabo ni pale, lakini kwa sai balisha ihamishia prison, balisha ihamishia ku frontiere. Balisha ihamishia ku frontiere njo kwenye kwa beba kila mtu mko afungiwa. Kule njo balisha baanza bashusha haba baache tena pale karibu ku centre. Naona kama pale deja kuna hizo kwa kodega. Nikutuombea tu Mungu. Hata kuko mwalimu wa somo la 6 balibeba wa epe muri. Manake walimubeba vrema, usikie tu kama ni aliongea kama grupe, hatuyue ndugu yangu. Hatuyue. Mambo huku ni mazito tu. Shitu kuombea wa vijana wetu, Mungu awasaidie basi tuone kama banaweza tobola leo. Jana bangelikaza walikuwa walitobola le batipe walikuwa banaanza kimbia. Tulishuhudia kukimbia yabo, lakini basi hata ni nini yenye ilituma jana. Juba le arete jana Makenze mapema sana. Basi sirse enemy akaprofite tena kukua for. Wakati tu banga ile mpaka ile kilalo haiyafungiwa. Force tu enemy kwa napata force tu for kwa kutoka Rwanda kila mara. Ndio force yenye bako nayo pale. Huyo ni moja kwa moja kutoka uko Kamanyola, mpendwa msikilizaji. Unaambiwa kwamba taarifa zinakuwa nyingi kwenye mitandao ya kijamii zikiwemo taarifa za ukweli lakini pia taarifa za uongo, lakini sisi tunajitahidi kukuletea zile za ukweli ili upate kujua kipi ambacho kinaendelea kwenye uwanja wa mapambano ambako vikosi vya wazalendo, jeshi la taifa FARDC wakiwa nyuma jeshi la Burundi waendelea kutafuta mbinu ya kuweza kuhakikisha kwamba wanaondoa wahasi katika maeneo hayo ya Kamanyola ambako ni ngome kubwa ya wahasi wa AFC M23. Ukiangalia Kamanyola ni moja kati ya eneo ambako Rwanda inaingia kikamilifu na kuweza kutua majeshi wake pamoja na vifaa vya vita. Hivyo ni moja kati ya eneo hatari sana. Licha ya video ambazo ziliweza kusambazwa hiyo jana kuonesha wazalendo wameingia Kamanyola wakishangiliwa, ila habari za uhakika ni kwamba bado wazalendo wako katika jitihada za kuingia katika mji wa Kamanyola, lakini bado hawajaudhibiti mji wa Kamanyola kikamilifu kama inavyotajwa na baadhi ya habari kutoka kwenye eneo mbalimbali. Na taarifa zingine zinatuthibitishia ya kwamba katika milima ya Kamanyola na vitongoji vyake vinazingira, yani mji wa Kamanyola unazingirwa na wazalendo, huku wahasi wakiwa bado katika mji wa Kamanyola Center ambako hiyo jana walianza kujiondoa na kurudia nyuma kidogo, lakini baadaye waliweza kurejea katika maeneo hayo. Kwa hivyo naendelea kufuatilia taarifa hizi ili tu tukuje kukutaarifu, tukupashe ya ukweli kuhusu yale ambayo yanaendelea kwenye uwanja wa mapambano. Na tukijelekeza moja kwa moja uko Kabare ambako wazalendo wa Kabare, muungano wa wazalendo wa Kabare amefanikisha kuweza kuchukua udhibiti wa groupmenti 3 kutoka mikononi mwa wahasi wa AFC M23. Hiyo ni baada ya mapigano makali yaliyopotiwa jana na juzi, na tayari walikuwa wameshaingia Kabare mjini, lakini baada ya kukosa vifaa wazalendo wao waliweza kulazimika kurudi nyuma kwa ajili ya kuweza kujipanga kikamilifu kwa ajili ya kutafuta mbinu ya kutekeleza mashambulizi mara tena. Tumezungumza naye kwa ndani ya simu kumrazi Afande Baraka ya Mbula Dunia Israeli, ni moja kati ya kamanda ambaye anashikilia operation maeneo ya Kabare, ili tuambie kipi ambacho kinaendelea kwa sasa katika tarafani Kabare. Afande, karibu. Unaweza kutuambia hali hii namna gani leo tarehe 4 Disemba mwaka wa 2025 katika maeneo yako huko wilayani Kabare? Ndio kiongozi. Amani TV. Kwa sasa umeongea na Afande Baraka ya Mbula Dunia Israel kwenye mlima wa Bushwira. Kwa saizi tumepatikana kwenye mlima wa Bushwira, mteritwari ya Kabare. Na mimi mwenyewe unaongea naye hapa ni Komanda Axe Kabare Centre, 4e secteur des opérations.
Kwenye mlima wa Kabare Centre kwa saizi kwa hivi pande ya 1:51 tariki 4 mwezi wa 12 mwaka 2025. Kwa saizi habari kuko kunalia masasi kidogo kidogo, kwa maana tangu jana na saa 12 za jioni kuliletwa askari jeshi wengi wa M23 walipandishwa sana kwenye teritwari. Kwa sababu ya hiyo kuja kwao hapo juzi tulikuwa tayari tumeshika teritwari yote mzima. Tulikuwa tukipigana na movement 3. Movement ya kwangu FPL, movement ya kwa colonel ya kwa General Kafachi na movement ya kwa General Gaston Blaise. Kwa sababu ya hiyo tuliweza kufaulu kufika hata kwenye kilometri 3 na mji wa Bagira na ama komine ya Bagira. Ikatupermetre kwa kukosa vitu ama silaha ama vyombo ya kazi, masasi, ikatupermetre kurudia ama kufanya reprise strategique. Na kwa sababu hiyo kwa saizi tuko nafanya uchunguzi, tuwachokoze tena kidogo, tujue kama tutapambana nao tena vizuri. Hiyo ndio habari, ndugu mtangazaji. Sisi hapa ni kwa sababu ya kusema ukweli. Sisi tunadhibiti maeneo na tumekuwa tumedhibiti maeneo kabisa. Lakini kwa pamoja na kudhibiti maeneo, tumekuwa tunaishiwa na nguvu sio nguvu ya mapambano, lakini tumekuwa tumeishiwa na nguvu ya masasi ama ya kupata renfort. Na ya pili tunakuwa tunaishiwa na base arriere. Unaona maeneo zetu zote huku Kabare, tuna base arriere tu moja ya FARDC ni Bunyakiri. Tulikuwaka na base arriere ingine Nzibira, njo ile waliwahi kujengua hako wenzetu walikuwa huko. Sasa huku sisi tunakuwa na base arriere moja tu kwenye mji wa Bunyakiri Center. Na hiyo inatuma sisi hatuwezi tena kufanya mawakati nyingi, kwa maana masasi inakuwa inatuishia, inabidi turudie nyuma, tuangalie kama vile tutaongezewa tena masasi ili tupate kusonga tena mbele. Hiyo ndio inakuwaka, lakini kwa saizi wamejaribu sana kutafutia njia yao hapa kwenye mlima wa Kaburunguse ama kwenye grupema ya Bushwira ili waingie katika mji wa Kalonge, lakini imeshindwa kwa sababu tumejitahidi sana tangu mwezi wa 4 tumetia eta major ama edikota ya kwetu hapa Kaburunguse. Hawajawahi, wamejaribu mara kwa mara kuja kutafuta kutujengua hapa, lakini kwao imeshindikana kabisa. Hata na sehemu za huko ngambo za Bugobe nao wamejaribu mara kwa mara, lakini kabisa damu na nguvu za kujengua milima zetu pale zinakuwa zimewashinda kabisa. Kwa hivyo msikilizaji na mtazamaji wetu, katika muda huu ni hayo, tukiendelea kuwa na tahadhari ya kufuatilia habari ambazo zinaendelea kwenye uwanja wa vita ili tukuje kukupasha mara tena, msikilizaji na mtazamaji wetu. Kuwa nasi, usisahau kusambaza habari hizi kwa walio wengi zaidi.